Alright, muzese mwendoa benchi ya mutisema wawo na Lazaro, mudanani wa humu ndetu wa ndambu kakuo musieni wa masaku na katika ndambu kajitu nituwa kwa mana na mwini omwe machachari, mwini wenguma ulatu kitha tuweko na story nake na ende okuwa kuwe ekatuende emwe kwa emwe palave Lazaro. Mbetila salo komedian kuma utisi media ninda ndiniwa utisi radio life na tuina mutisi ya tuuma benjine toka ground tuina ke mundui tulayete Danny P Mboka ambyo Mboka ambyo Danny Biba mundua masakuna tuoko mvumania wiani kwake kwito wa mbokali ito wa mbokali trade where kwa hivyo in the side ziyama sako eka tuwa mbiyo nene na baba ya look by the way nene ngare tuyo baba muno pedwa look na pedwa look odita wato wa kendo wae kwa chocha nye yu ne ando kutabia yu ila wana hithi kwezi ila wana hindi kuna interview na ma t-shirt sisi ya ndiyamu no saba na nitea wani mwana kia ungema chachari weto wa sniper ni wawitho hapa nitea nitea wae wambe kwa asani biya doe moka hapa Mr. Voice of almost every week ya so asani ya inge wana maimano show pita wama la mainge so I love that wana no ni andoma ne adhia ni kata imba ito mana iwa itunaye na andoma adhia ni ano manoma ona niko anama ine ona keva ya ando ingi mostly ona orders ni matwa ya most artist ando ame game edhi ito o deliver yeah. Na yune ona pa wena drone si wena camera si wena chao kwa atrabia apart from loko kilake ngeweka na yutu ina Mbokali media events bala tuweka siade tunambase company ya kweka events bala tuwena tents tuina decorations, tuina video coverage, photography, na PA systems, yo. Sindu siyo ndasi event. Okay. Wana kama niye kaba angita? Mboka liwe bangita. Niwe bangita na ni kilangu yendo wacha ni tu support ya. Ni looks, ni piga luku. Numa mbana? Ni piga. So, that we ready? Kabisa. Mba angita ya. Yeah, yeah. So, Mboka liwe katu wende direct to the point. In music, wadhi ine. Uno mize wadhi? Yeah. We tawa numa mbali. Yeah. I mean, ni mwadhi me. Shindwe. Numa mbali, shindwe. Okay. Mandoka, huyu manda fire lens. Numa mbali, Danny P. No, sawa. Titia Danny P. Weta wane mwadhi me. Okay. Anabayo mweta wana umambali. Ndwe na wadhi weta wana umambali. Lakini wakito olikana. Mabayo wadhi ndesu. Hayo mweta wana. Okay. Tulike direct. Niona wa umambali. In terms of music. Na we mwadhi me in terms of music. Yeah. Ekatu wete tutui combine. Umetebaza na we mwadhi me. Ekatu kitu wazi u. Wana wadhi ne na wazia umetebaza. Na we mwadhi me. In fact we mwadhi me. Tuiko nina na wadhi usunu unainete kanyoma la. Kanyomala. Violence, violence. Kanyomala. Okay, do you say lika unike? Sio tu otila. Okay, kanyomala ni remix ya. Nye ndeti la. Remix ya. Yeah, no kokera wa uacho. No, no. Yeah, so material maumeto kwa Kateetee. Kwa Kateetee. And the boy who did the song is my, you know, na ya kwa. Na pa hitha hondo. Ya, uko na wadhi na kuna nesano. Hithi uko na remix, uko na ito kendo tofauti. Uka sisitiza. Pa hitha hondo. Na kwa tiongo na asia hondo. Tiongo na haki nka. Kwa rabia mbrivli Kateetee ondo kakita so far I think Kateetee ni wadhi mwene munopyo na actually ni wadhi uta udhala nesiedhe ondo yu ona after na release wadhi unge na ni ando inge mende eno kuna challenge siya Kateetee actually yu kalika YouTube ukamba yu to be honest ni enda muanalyze na mwoyoko onzo ungea wadhi ula wina most challenges or you of late ukamba ni Kateetee nondo inoni yito wabingwa kwa challenge cha mundo umwe waisi andu alame kire challenge uke wana andu 6,000 withi kwa mundo unge uko wana alama mose te kuma kwa ke original ange 7,000 uko wana andu inge mekire challenge cha wadhi usu uko wana yuko wachawe ka murembo keto wa Brahms ka Brahms ka Moya David ula Brahms ika hito neza azia ke no yuko wachaka kikonake na morokyo. So Kateetee na nasi ya wadhi mwenene piu na ntia elewa ni kiwaeti ya kupingwa pingwa of which ni mwenene mwono piu na ondo wa pingiwe ni andwa nini ni andwa la inge piu mawozie mawe ntia mwono piu sana na nendo nenge relation ni wambia no remix kanywa malaa na Kateetee ni remix kwa nenge ka relation kwa relate mbati zuzi ya li kanywa malaa
Kateetee ni kasoni. Ni sawa. Na kanywa mala na kasoni. No kasoni. Lakini Kateetee kwito. No kwa kanywa mala. Nikala kasoni ke kanywa. No kwa kanywa sa mala. So no, yeah. No, the, I mean. Na kaya kelele mwinga muno. Kambaka kaya sikata. So mano siwe ndiyo wadhi usuwa kwa Kateetee. Na pia kama version ya yake ya kanywa mala, kanywa mala. Of which bado unaona receive wake akunaona feeling is yake wenda ina kila ninete completely okay nange ndo nyendinete si ndo hiyo asi yake tuzo ke kwa industry yenyewe kitu ene peki pe legacy yende na kwa mwini au kila ndio retain legacy in terms of wako na nini la ku na juu mwini ndake au retain legacy ke kala no ke said ya juu in future no roje mwini au imone kana mwini tumunenge tada ya kumate na mpaka juu kwa relate kendo kio weze ona kendo ke ke explain it wadi no Kateetee chonde pyo to sisi itotunge ngozi pyo bala ya tuite ebi nda juu ya kazanga pizi mulu na kedele jemai ma wadi yango timbalonza na kingame Mutezi azani azidi omeze. Mana ndo nambo ya tapo. Kano ngele. Mutezi wa maweo kiputo na wengine. Yeah, so. Yeah. In particular, anwezi ya ndo ndema ya niya wadhine. Peo yeah. Ma legends. Mengi na akina droga sinda mbuki. Yeah. Na wengi mono na akina dina kiputo. Alama ya kwe vinda yu ya tene. Mm. Ama songwriter meta wa mutezi ya maweo. Yeah. Na ange pia inge. Sure. Wadhi yu si kafaa siku kie kwa kanika explain ite kila nguenda kuweta. Yeah. Why? Mutesia na lasalo asania zuna weta tyo mumeze kana wimeze na sabio na mevo na asania sumevo kama hivyo mevo na asania suyo munde ju asania su munde maikeo le chambadi are we together kasango munde na release ya but kasanga zito yake ni nene kuidhi tu le chambadi de ile munde do you know that na heshima yake duniani ni retainete You need kita no example na asani asu ange maime binda yo. Yeah. Tu manenge te shima mbako omonde. Yeah. Pegi nungu anda ku analyze mwelewe. Mm-hmm. Pizi mulu nule kasi ya wadhi tiwo. Mm. Ata leo anachilia. Wana faithi kithele. But male cha wadhi nduenda atu level ila waenda ye binda yo. But they accepted that the industry nye vikaba anduke that you need a new test. Yeah. The generation of today inataka new test. Mm-hmm. Na they accept. Na maiku watawani uchungu wa chao kana chao. Mm-hmm. They are legends. Yeah. Na ime zetu uma celebrate. Yeah. They do ministry na wanacheza chine. Sure. Nondo anduazi mundu siwe nidi okukaba. Mm-hmm. Onga meba ino wadhi wake watene. Mm. They win. Yeah. Mm. So difference ila yivone kanai. The artist of today. Alama abab metuka ange mana ambesi. Ige tumene. No nasi ye. Some of them, not all of them. Mm. And what's easier, there are some big artists men I respect. Yeah. Now, so it is future, yo, okay, that the Ilias, you are in Akasanga. Yeah. To be honest, yeah. Pure as any men and get a shima, na, name maintain it, na, maisha more in the future, it may last for long. Now, as soon as Mondo and Nakwasi, they're the growing artist. Too much, yeah, is mono. Yeah. To solve you with your night will be that it will take care that take your one zan. Yeah. Take care of Bado Tayika. Sure. Or Chinia Maji. Yeah. So the problem is anona yuta artist ya you me olobi to you dey talk grow yeah ame dey talk a chart of fleet yeah tasi meka lile game ni for around 10 years yeah the some of them don't want to accept that there should be new artist yeah na hiyo wana kuina kwa mwingi monopio mwezi ni nena nondo ni face it ka usu I'm a victim yeah ni nena nondo ino kititwe nge wandwe banduka adhi I have very funny recordings. Ngakwiga recording. Recording ya threats ilangwata. Yeah. Ai utashtuka sana ni za utoto. Mm. Completely utoto. Ni zendo ila nengo noyo mondo moima. Zambia na buta zambia na buti na we binda inge na tie. Ya biro akadete obya etu ekatwa ketne to tinge na of relate netwa accept geta biyo klaba. Now the problem is the artist asume to kima yo. Ukalika katika social media. Yeah. I think any growing artist either a fan munene pyo anyone who is aspiring to become an artist yeah. About wika fan munene wasani do you know that na I can say nyana fan munene pyo artist maybe some of these
ametendo to appreciate. Yeah. No kalika katika social media ukasisi manini moju share sila na makunia maposti ma comments. They are so men, but when it is my time mekitendo ngine. Yeah. Badala kuni maona ndiye ndao kila. Nikipiga kitu noma wanaeka. Fake ndo wanena ni kulimotezia ndo mutezia dhiro kwa industry for so long na ni mujanja kwa industry mutezia. Kwa tabia vinda atene ni kwa division na kind of sabotage ya music in terms of one this artist. Vinda atene tukwa na artist women and division. Metengete hizi tuinda atu ilio. Vinda atene gospel artist kan artist chon dhezi atenga nito. Vinda atene kwa hii division na munu hivyo ndero wakumani ya KBC tuweka promotion ni kwa TV na uweza hako hivyo atunenga nitenda ya pio kabisa. Kila kivo ibinda yu ando ni maina api wa gospel. Right now, kila kukwa na kutena ndaya, ando marekwi na api wa gospel. Maina business. Na when it comes to business, any mundo wawote competitor waku, ne rival waku, already ne enemy. So you have to crush that person. Kwa upe ando mwazie patra business, na kila mundo unge kwenda kuka hili, kwenda kuka disrupt the nini, oithi endo crush wa, na crush wa ata, crush wa mumandhi ya mundo usu, sindo, yu kutawane kwa tenda kwe kanesa, we promising. Mumandhi ya skando, mumandhi ya sindo, ndoku vyo muilelo mwanange sito pio, atelele na kundi kanotiwa. But let me tell you, game ne change ya, na ne tilt ya. Kiuo kwenda, pa uo kwenda kuthi ya mundo usu, na uo kakuthi ywa. Kukewe ranga, uo kayo lolomeka pio. So, kiwanza kila product na kila mundo e lifespan yake. Na let me tell you, paingwa brand mbinge yu, especially yuta siendo isi andena kwa kikapawa katika industry. Uweza kuona wa last 10 years. Wakati ya? Mana you have outlived you, from there grab ye the yamba ya udhiara. Na isu nongi noka accept. Nundu paenza utona kwa nya, isi yuko emwe, thano ile, season ile. What was this product being on the Oka? The Puket and the Dratas are CD, Siadela. Betrothed to Ambio to ring it on the Lotto Inato to Adela. You last year take a dog on a skis like in the end and now depreciate. You on your artist, Allah my Mabika and was there. You cannot be always on the Kufuma now and demand an record each and every day. No, no, accept Kana, Pianwanga Moket, no commanding a special. No, no, Sioka accept here, not ever we are born, cannot be a legend. Like you know. Duga wewe wakunene kwe vya baamuta ndao ne po cha chete umangete ando na ando tia rondo magazi liya muda na mume zako liya why you why him why her why her why him neke nundo wakwe vya paito ndo kwe vya niwa museo na mundo longo wao ndani mothogo actually pengine wapo binanda perfect kwenye jambe kuto aspect ya kwa katika industry ya gospel ndo na kudui vya aini alama mekuwe wate mume yolo. Matuoka methi ya ndo wange na mba increase mehe the hawa ulo still ni mathe ya tepe yange mambatita. But in that line just a comparison previously naeka katete after ye thao the iki mewa worried saizi ni meatili another song a big song just talking about blessings we are blessed. But iyo wimbo and wala yu ibinda katete ma ni record yetu threat mambia wina nani sensi wendo iba andoka adhi iba andoka umela. Now this song hakuna mtu wa mei appreciate those how and wala ma appreciate ya na wala ma nishete na wala ma commentate they are the real ones. Waisia a big good guys wa meni post nyinyi nimeona mumeni support kwa iyo wimbo mpaka mkaipiga ile promo na kina mesha kumwenge akayeye they are good friends who are real na matetikila kuwa ni kolokolo mondo wipa upstairs yu sawa ndesa kwe kwa uguwa mami ndo ni mondo so I'm worried kendape mondo if maybe you are chuni choki unzo media kanai pe mondo unayinathinana wathi uku trend unayinathinana wathi uku dimono na thina ya growth ya guo that's why saizi venye nimetoa wimbo ingine ya blessings ana shughuli kabisa. Naona hii mnyaga yae kubine ya nondo onye kaka ya ndo osomba. Chucho ni nade. By the way, to be honest, kwa sisi ya level jito ya asani ya hatu na agro yoyo. I'm talking of kina BS Kaviru, kina Kenny Bizo, kina Masekete, kina Mr. Wise, kina Ndeke, we are united. Paimu sani with our ndo nonge. Waona, iyo ligi yetu, I think, to grow it way different. Na
to andomena akili. Yeah. So okay. I wish 29 kanango legalia final remarks. Na ndio kulia kulio ya mwisho. You according to music industry, mm-hmm. the survival tactics are the hits and that is the living. Now, sana sana gospel. Mm. If you keep on the dinner, actually, in a color, do I have to quit? No, do we? Okay, yeah, indicative music, commander, best of music here, time best. Yeah, but ideally, kana intention is here, kulika katika music. Eh, could you command a best of no, no, Mimi. There I'm doing my masters, my master degrees. Okay. Niketo kugeto komine ya. Eh. Na before nanzi ya masters isiagwa. Ebindala na komananga na mielo na kina Wilberforce. I used to be a lecturer university lana somea. Na mi no we wa vita kuito weka nesa. No nenga waka mbia ku lecture. Na so nye nambio aso sio so vya mbesa kuma tene. Yeah. Na angazi yoko universities ina colleges no nende na kuaso. Unaelewa? So after my masters, neither maybe don't know with a full time lecturer, na pia neither na apu game yakwa. Don't worry. Kwa undo na zako yani wana undo tuwe sweet talk here when we mdo miwa wa account. Kwai. Wazerikali. Ina modezi yai. Nye ni network ya many politicians. Na ujitu unena. Nina, although isi endo private, but nina ila singuwa kabando. I have tenders, zenye napewa na my friends who are politicians. Na deals, nene monopio. Yani, sometimes... Na kuwema, neno ni yawema by the way. Ya, ene ema. So, in short, nye ndia nondo mombo na. Na ondo ando mani vye ya. Na ando alama mbothas ya. Ndia na unondo, I don't show off. Vitu zenye shughuli mingi nafanya, siwaonyeshange. Yeah. I must mind to in the next few years, you know, not become a member of parliament. Now, yeah, there's a team which is doing plans. Nina team unene ya ndo anene me America, watu wetu, wa nyumbani, and mende na usobi ya mipango. Nimeenda mundo musioto na kuikata. Kukilia. Yeah, na kithibi lakilaki nini kende ndo na kudivo for ni cha member of parliament. Yeah. Can I something better than that? So, nendo na kuasia music. And wala yume meona ta ni competition, kana ni threat kwa. I'm not doing music to compete with people. And I was a kilacha ku dhuku mawe enda wa moyo dhuku mawe kwa adembeza ku. That's well. Yeah. I'm happy watu wanatengeneza pesa kwa muziki. Yeah. Lakini nye neka worthy for the sake of my fans and ministry. Kuna watu wanangoja. Nafaa ku inspire. Kuna jamii inaniangalia. Medha kile binda na mute mangu la zile si ndo tuige ai. Ni si to inspire. Come up uka utuige si ndo isu. Kuna watu kwa church wanangoja inspiration yangu na ku change lives. Yeah. So I have to do the music. Sure. That's why nende na ku university katika music. Yeah. Na ujuba ike ndongokea na baimo ndongokea. Yeah. Ni kuna wadhi motezia. Back to back. Yeah. Yeah. Motezia jaka tingengecha. Yes. Motezia jaka ngengecha. You to ina edu kesia to ina ola mugube aleza mote na nundo nga inda oni rene mondo pe ando be kwenda ko oni nga yi maoni industry ya ne maoni kila kendo zo ke the pingwa mondo ngio ka bebe la bando na ne cho tumo ko the wa mina ko ka kondo masemba ba ma ukimira ne wate no na wiendu the ndo na kimetwa ona ke ndani pia tha kimetwa na ndiko tabia kana Lazaro dan pito ambia na ise na ke a university true na nina sa ise naona young man promising when future. Yeah, we know we are mielo in there mondo then to manu mono mondo then nana mono. But I was worried mondo that I interview jao. But they been da yon the once a time nilikuwa manager wa mielo. Na been da yon the way we are mielo where they are in the team be mondo then nana mono and we later ba. We later ba na one thing I can appreciate that man. He believed in me. Sure. Sana. Eh na mielo nde onamuka kwa no monde. But there I'm gonna be a kid. That gentleman is wise. Yeah. Despite challenges, ilas yoka maishane. You will never see. Mielo natoka kwa zanao monde. They end up beyond there. Kanamo kwa zanao monde. Paimondo mana in the world. Now you'll never see him post nonsense. Sure. So he is one gentleman, and the rest are wasani. In wasani wanna maintain. I'm gonna be a kid, bro. Acha nikwambie kitu moja. Kuwa na following big ni achievement. Yeah. But inaweza kuwa
achievement yenye kusaidi. Mm-hmm. I saidi the owner. Yeah. Unaweza kuwa na sifa nyingi na zisikufaidi. Yeah. Si hata madheri alisifika kwa ugaidi. Ushaelewa? Waambia mistari huyu. Ushaelewa? Waambia kuna mistari. Ah, sijui kama unatafakari. Eh. Na utafakari kila na maanisha. Unaweza ukawa na sifa nyingi. Nani? 1 minute, 1 minute. Lazaro, mundu enako mwingi mundu na mundu na utumwatie bench tuweza uto ne baba. Na nundu ndu safari ni. Ni kulia kedha ipato ne katukamba kwikia koma. Baba. Baba. Eh, nikana. Tumwete for condonation. Nundu pe story mbinge mundu na experience to share. Baby ina Kwaiza asati na hake mpaka waza kwethi yaate. Kwa manu kwethi ya pae mundu rondo nengo nge ya nana. At one time, elana ya zoku wataka opportunity nga lika na peka mandi kwa na hati ya kaita zati ya rwanda nipi. Nga mweti ya wewa photo shoot ya akwa hato kendo. Na yu we have a lot rondo shatwe na mundu na rondo kwa inspire public out there. Kwa utu munenge ambo time, next time. Kwa uu kwa mafanzi maito mamu tisema wabenji na Lazaro comedian. Umu ndhe tuwe musini wa masako. Nitoa the one ndani pii ni mwe wake wa wake na etu umwete nikana tunene sindo mbingi bio nondo eno wadi mpya ene tunene kuzo maundo ma spoken word is to na touch ni wa wambe kuona mundu ina spoken word nzom yaenda the school yake kamba kwanza na wadi gezi ndo ivange tunataka kwethia yes mundu zini mwezi na ni musomi nuko weju ni lecture ni lecturer eka masters and soon this guy was a kubwa ana PhD nondo is so focused na ana potential na automate abinda kana sa quote where the sky is the limit, go for everything. You are future leader utaona kuweza kubika kutuika na president one then amen for that eh ekatubike bau edugesia asia sia maitu ekatuseme bandu beta wa kitri na vuko alizimo sase twa na getu ite na chao kitu kunza tuichoka fisioka na tumia kilongo ni choka fisioka shortly see you bye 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 bye